ni siku ya kumsindikisha mama yetu, mama yake mheshimiwa wetu Vincent Kawaya. Kwa hivyo mheshimiwa Kawaya, familia ya kiongozi na mke wako Faith, Mwenyezi Mungu awapatie nguvu kwa huu wakati mgumu. Tuko na nyinyi kwa maombi, sisi marafiki za familia hii. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya mama mahali pema peponi. Na ningependa kuambia hivi, kifo cha huyu mama wetu ambaye amelala hapa chini ni ishara kubwa, kila mtu siku yake ikifika atakufa. Mheshimiwa Rigiji utakufa, Mheshimiwa Rais atakufa, mimi nitakufa, hawa magladi watakufa. Kwa hivyo sisi sote ni maiti watarajiwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Kawaya, mama ametangulia kwenda kutujengea mahali ya sisi tutaenda. Mfano mzuri wa heshima wengi wale wako hapa, wakiongozwa na Mheshimiwa Rais. Miaka iliyopita 2015 walikuja pale Mua kuzika baba yangu. Baba ya Kwa hivyo hiyo ndio kitu tunajaribu kumaanisha, sisi sote ni maiti in waiting. Kwa hivyo mama ametangulia kututengenezea njia. Kwa dakika moja, Mheshimiwa Rais, sisi ni kina nani wa kupinga? Kwa hivyo Mheshimiwa Rigiji, mimi nataka kukwambia, hata ungesema tu support tumbiri ama paka, hiyo ndio tungefanya. Kwa sababu na kukushukuru wewe na rais, sababu wakati ya ile ushenzi ya maandamano mulikaa farm. Na unakumbuka pale Nakuru mimi nilisema revenge